من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد ndugu zangu katika imani, dada zangu katika imani, kwanza kabisa tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya katika hii majlis kwa ajili ya kukumbushana, kwani ni mwisho wa muhula wenu katika mwaka huu baada ya jitihada mbalimbali zilizofanyika na kheri mbali mbali zilizofanyika na nyakati mbali mbali zilizotumika katika kusoma na kufanya murajaa na kuhifadhi na kupata taabu na ila akhiri. Nilialikwa au nimealikwa kuja kutoa baadhi ya nasaha, mimi naziona ni nasaha kwa ajili yangu mimi kabla yenu, kisha vile vile nasaha kwa ajili yenu. Mimi ninaufahamu hii maahad, hii madrasa inaitwa madrasa Ummul Mu'minin Khadija radhiyallahu anha. Sasa napenda kuzungumzia baadhi ya sifa za Khadija kwa ufupi haraka haraka, ili lengo la leto katika kusoma liwe la kujifananisha kwa Khadija Ummul Mu'minin. Tusiwe wenye kujidanganya, wallahi tusijidanganye, tunajinasibisha na Ummul Mu'minin Aisha, Ummul Mu'minin Khadija, Ummul Mu'minin Fatima, Ummahatul Mu'minin, lakini akhlaqi zetu, adabu zetu tofauti kabisa. Bila shaka ni hasara, ni bora mtu abaki jahil, hajui wala hafahamu, lakini dini yake imesalimika na nafsi yake imesalimika katika akhira, kuliko kusoma alafu vile vitu ambavyo umevijifunza katika kusoma kwako havija kusaidia, bali vimekuwa ni sababu ya wewe kupata ghadhab ya Allah subhanahu wa ta'ala na sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nataka kutaja baadhi ya sifa za Ummul Mu'minin Khadija, ili utakaporudi nyumbani daima siku zote unakuwa unamkumbuka Khadija radhiyallahu anha. Si unaikumbuka sehemu ambayo umesoma, sikusudio kumkumbuka Khadija Ummul Mu'minin. Ni mtu wa kwanza katika wanawake aliyemuamini kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa vipi? Akhlaki zake, imani yake, baadhi ya tabia ambazo tutazitaja. Na nikimaliza katika nyakati zilizobaki, nataka nitaje baadhi ya adabu na baadhi ya akhlaq na baadhi ya sifa ambazo zinatakiwa kwa muumini mwanamke almu'mina ajisifu nazo, ajipambe nazo, na baadhi ya tabia au baadhi ya sifa ambazo hazifai, hazitakiwi kwa mu'mina aonekane ana sifa kama hizo. Sisi tunasoma katika vitabu vya sira, kuna kitabu kinaitwa Sira, mtunzi wake ni mwanazuoni mmoja mashuhuri anaitwa Muhammad ibn Ishaq. Anasema katika kitabu chake Sira au Sira, kanat Khadija bint Khuwailid imra'a tajira,
alikuwa Khadija ni mfanya biashara dhat sharaf, ana cheo, ana nafasi katika jamii, wa mali, na vile vile ana mali. Na hivi vitu viwili havitafutwi, bali ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani nakusudia havipatikani kwa hivi, kwa bali ni riziki na taufiki na khairi kutoka kwa Allah juu ya mja wake. Alimpa nafasi ya cheo na daraja na manzila na vile vile mali. Tastajiru rijala fi maliha, alikuwa anakodisha wanaume katika biashara zake. Watudharibuhum iyahu bishai'in taj'al lahum min, na alikuwa anawagaia pasenti, asilimia fulani katika ijtihada zao na biashara zao. Wa kanat quraish qauman tujaran, na Quraysh walikuwa ni watu wafanya biashara, asilimia kubwa miongoni mwao walikuwa ni matajiri. Falamma balaghaha an rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, alifusikia habari za mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma balaghaha min sidq hadithihi, sifa ambazo amezisikia katika ukweli wa hadithi zake, wa adhimi amanatihi, na ukubwa wa uaminifu wake, wa karami akhlaqihi, na ukarimu wa akhlaqi zake, tabia zake. Ba'athat ilayhi, moja kwa moja alipeleka taarifa, ujumbe kwake kwamba mimi ni mfanya biashara, nimepata habari zako, sifa zako, karimu wako, akhlaqi zako, kweli wako, ninaomba kama utaweza, kama una nafasi ya kuja kwangu kunisaidia katika shughuli zangu, katika biashara zangu. Ni maana ya ba'athat ilayhi. Fa'aradat an yakhruja fi maliha tajiran ila Sham, akamuomba atoke katika baadhi ya biashara zake kwenda Sham kwa ajili ya kufanya biashara. Wa tu'tihi afdal ma kanat tu'ti ghaira, na atampa mapato ambayo ni makubwa zaidi, yaliyo bora zaidi kuliko yale ambayo walikuwa akiwapa wengine katika wafanyabiashara. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa akiwatumia katika biashara zake. Na akamwomba atoke pamoja na kijana wake ghulamin laha yuqalu laha Maisara, kijana wake anaitwa Maisara, anamuamini, yuko jirani naye, anamsaidia. Akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke naye, faqabilahu minha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikubali hii fikra, hii rai kutoka kwa Khadija radhiallahu anha. Na ilikuwa ni sababu ya kwanza au ni fursa ya kwanza katika kufahamiana na kuamiliana baina yao. Pia amepokea Imam al-Bukhari wal Imam Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Ja'far radhiallahu anhuma qal sami'tu aliyan, huyu anasema nimemsikia Ali radhi za Allah ziwe juu yake, anasema sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul khairu nisa'iha Maryam ibnatu Imran, ni wabora wa wanawake wa zama zake ni Maryam, wa khairu nisa'iha Khadija, na ni wabora wanawake wa zama zake katika wakati wake ni Khadija. Kwa maana Maryam binti Imran, mama yake Isa alayhi salam, katika wakati wake alikuwa ni namba moja katika ubora kuliko wanawake wote, katika akhlaqi kwanza, katika din, katika iman, katika uchamungu, katika adab na sifa mbalimbali ambazo hatuwezi kuzitaja zote katika hizi nyakati chache. Inatosha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an alipomwambia ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a ar-raki'in, na katika sehemu nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia fasaddaqat bi kalimati rabbiha, akayasaddikisha maneno ya Mola wake, wa kanat min al-qanitin, na kawa ni miongoni waliomnyenyekea Allah subhanahu. Sasa na vile vile wabora wanawake katika wakati wake Khadija. Sasa nyinyi mnasoma katika madrasa inayonasibishwa kwa mwanamke aliyekuwa bora katika wakati wake na katika zama zake, alafu isije akaonekana baadhi
yenu nisamehe nikielekeza moja kwa moja, haitakiwi wala haipendezi. Ni dada yangu unasoma katika maahad au madrasa Ummul Mu'minin Khadija, na unatakharaj katika madrasa ya Ummul Mu'minin Khadija, lakini akhlaqi, adabu, sifa, imani, dini inakuwa ni tofauti. Hatuwezi tukasema lazima sisi tuwe kama Khadija katika imani yake. Katika Allah subhanahu wa ta'ala pia ana hikma yake katika kuwachagua au watu. Alimchagulia mtume wake sallallahu alaihi wasallam Khadija, mtume sallallahu alaihi wasallam, kiumbe aliyekuwa bora kuliko viumbe wote, nabii, ni mtume aliyekuwa bora kuliko manabii ni mitume wote, na akamchagulia mwanamke aliye bora, Khadija. Na nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yenu amekuleteni katika madrasa ambayo inaitwa madrasa Ummul Mu'minin Khadija. Wallahi ni hoja kubwa sana mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Amepokea vile vile al-Imam at-Tirmidhi katika sunan yake hadith sahih, ameitaja Sheikh al-Albani katika sahih al-Jami' nambari 31443. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حسبك من نساء العالمين مريم ابنة عمران وخديجة بنت خويلد وفاطمة بنت محمد وآسية امرأة عمران. أنا مؤمن صحابة متومي صلى الله عليه وسلم ونكتوش ويوي katika ubora, katika daraja ya juu, katika kheri, katika imani, katika uchamungu, katika adabu, katika dini, wa wanawake wa ulimwengu wote ni wanawake wanne. Hao anamwambia sahaba unakutosha kufahamu na kujua kwamba hao ni wako juu. Akamtanguliza Maryam binti Imran, kisha Khadija bintu Khuwailid, alafu Fatima bintu Muhammad, wa Asiya mraatu Firaun. Maryam mama yake Isa alayhi salam, alafu Khadija bintu Khuwailid, ambaye nyinyi mnasoma katika madrasa inayonasibishwa kwa jina lake, alafu Fatima mtoto mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, وآسيا امرأة فرعون اليتاج وكتك قرآن اليسيم رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجيني من فرعون وعمله ونجيني من القوم الظالمين. حديثي إلى فنانا حديث لتنقلية فيها امثبيتي كتك مسند الإمام أحمد kutoka kwa Ibn Abbas radiyallahu anhuma anasema: khatta Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fil ardi arba'ata khutut, alichora mtume sallallahu alayhi wa sallam katika ardhi mistari minne. Allahu alam, inawezekana alipiga mstari wa juu wa kwanza alafu chini yake mstari wa pili alafu chini yake mstari wa tatu alafu chini yake mstari wa nne, alafu akasema afdalu nisa'i ahli aljanna, wanawake wa bora au waliokuwa bora katika wanawake wa pepo, Khadija bintu Khuwailid wa Fatima bintu Muhammad wa Asiya bintu Muzahim imraatu Firaun. Asiya bintu Khuwailid wa Fatima mtoto wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, alafu wa Fatima mtoto wa mtume sallallahu alayhi wasallam wa Asiya mke wa Firaun. Na hadithi Sheikh al-Albani ameitaja katika silsila ya hadithi sahiha, na imesahihishwa na baadhi ya wapokezi wa hadithi, na pia katika sahihain al-Bukhari wa Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu anha, hadithi ndefu miongoni mwake ya kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alipokutana na Jibril kabla hakupewa unabii katika mwanzo wa Uislamu, na akambana. Kisa kinafahamika katika sira mpaka
akakofia juu ya nafsi yake kuikosa nafsi yake au kuipoteza nafsi yake au uhai wake, faraja biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjif fuaduhu, akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akitetemeka katika hali ya hofu kubwa. Fadakhala ala Khadija, tunarudi tena kumtaja Khadija mara kwa mara, akaingia kwa Khadija ummul mu'minin, mama yetu. Faqala zammiluni, zammiluni, nifunikeni au nifunike, nifunike, kwa sababu wanamwambia mke wake. Fazammaluhu, wakamfunika, alikuwa anajisikia baridi. Hatta dhahaba anhu ar-raw', mpaka ile hofu ikaondoka kwake. Faqala li Khadija wa akhbaraha al-khabar, akamsimulia Khadija ile hali au yale yaliyotokea baina yake na baina ya Jibril alayhi salam, mpaka akamwambia wallahi laqad khashitu ala nafsi, nilipata hofu kubwa au nilihofia sana juu ya nafsi yangu, yani kupoteza uhai wake. Faqalat Khadija, na umsikilize Khadija anasema nini, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku fahamu, ufahamu, amemruzuku yaqin, ukweli wa kumwamini Allah, na thiqa, thiqa billah, na husn dhann, ni kumdhania Allah dhanna njema, dhanna kubwa nzuri. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpa tathbit, kumliwaza, tofauti na baadhi ya wake zetu katika zama zetu, baadhi ya dada zetu, baadhi ya kina mama, mazingira kama hayo. Yote kwa ajili ya tabia, tabia zako wewe ndio sababu, wewe ndio kadha, wewe ni kadha, bila shaka ni udhaifu katika imani, ni uchache wa ufahamu, ni unyonge katika yaqin billah subhanahu wa ta'ala, na pia kwenda kinyume na habari na sifa za hao waje wema waliotangulia. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalla, hapana, naapa kwa jina la Allah, anaapa pamoja na kusema haiwezekani, amesema wallahi naapa kwa jina la Allah, la yukhzika Allahu abadan. Alkhizi maana yake alhawan walfadhiha. Anaapa kwa jina la Allah kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah hatakutupa, hata kufedhehesha, hata kuacha abadan. Naapa kwa jina la Allah, la yukhzika Allah abadan, abadan. Kwa nini? Innaka latasilu rahim, hakika wewe una sifa ya kuunga undugu, wasaidia ndugu wa karibu, wafanya ihsani, wafanya wema, kuwajali, ni mwenye huruma juu yao hao ndugu. Watasduku alhadith, na ni mkweli katika hadithi zako na kuongea kwako. Watahmilu alkali, na unawabeba watu mbalimbali wenye dhiki mbalimbali, unawasaidia watu katika matokeo mbalimbali na shida mbalimbali. Wataksabu au tuksibu, zote hizi riwaya zinakubalika, bifathi ta wa bidhammiha. Wataksabu au watuksibu almaduma, na unamsaidia, unampatia yule ambaye hana asinacho, unampatia, unampa mali, unamsaidia kwa kile ambacho anakihitaji, ambacho hakipatikana au hakipo, lakini wewe unamsaidia. Watukri dhaifa, na unamkirimu mgeni. Watuinu ala nawaib alhaq, na unasaidia katika shida mbalimbali na matokeo mbalimbali. Khadija radhiallahu anha alitumia hizi sifa dalili juu ya kupata nusra ya Mola na ya kupata msaada wake. Huwezi ukamkuta mtu anawasaidia watu, anawajali watu, ana huruma juu ya watu, anawatakia kheri, anawafanya wema, anawafanya ihsani, ndugu au wasikuwa ndugu, alafu Allah subhanahu wa ta'ala akamtupa. Khadija anasema kalla wallahi, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bali hii kwa ajili ya umma wote baada yake,
ni mtu yote mwenye sifa hizo hawezi akatupwa na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akamwacha bila nusra, na kinyume chake ni kinyume chake, ambaye hana sifa hizo hawezi kupata nusra ya Allah na msaada wake. Kisha akamchukua kwa bin ammi yake, mtoto baba yake mdogo au mkubwa, Allahu a'lam, Waraka ibn Nawfal ibn am Khadija, faqalat lahu ya ibn ammi, eh mtoto ammi yangu, isma' min ibn akhika, hebu msikilize mtoto wa ndugu yako. Faqala lahu Waraka, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ibn akhi, eh mtoto wa ndugu yangu, ni matumizi lugha fulani inatumika kwa Arabu, mtu akitaka kuzungumza na anayemsikiliza anamwambia mtoto wa ndugu yangu. Faqala lahu ma tara, madha tara, wewe unaona nini, ni vitu gani ambavyo unaviona? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsimulia na akamkhabarisha vitu ambavyo anakutana navyo, almuhim paka mwisho hadithi, kwa sababu lengo letu tumelitaja katika hadithi ni lile ambalo lina uhusiano na Khadija. Na pia fi sahih al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال أبو هريرة نسيما أتى جبريل النبي جبريل لكوجكم تمي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أمتمي والله هذه خديجة ويوني خديجة قد أتت أنا كوجس سهيبي معها إناء أنا شومبو أنا بكولي أنا سهاني وسينية فيه إدام وطعام ndani yake ni idam mchuzi wa taam na chakula. Fa idha atatka, basi Khadija atakapofika kwako, faqra alaiha salamu min rabbiha, mfikishie salam kutoka kwa mola wake, Allah al-Khaliq al-Malik al-Bari al-Qadir al-Sami' al-Basir, anatuma salamu kwa Jibril, amfikishie Mtume sallallahu alaihi wasallam ili amfikishie Khadija. Angalia daraja yake. Idha atatka, akifika kwako, mfikishie salamu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Allah anamwambia salamu alayki ya Khadija. Wa minni, na vile vile mfikishie salamu kutoka kwangu mimi. Wabashirha bibaitin fil janna, nambashirie kwa nyumba katika pepo. Min qasab, nyumba kutokana na almasi. La sahaba fihi, hakuna kelele ndani yake, hakuna fujo ndani yake, wala nasab, wala hakuna taabu. Muttafaqun alayhi. Subhanallah, angalieni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya Khadija, radhi za Allah juu yake ummul mu'minin, na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako msikilizaji ambaye unasikia hizi sifa. Na pia imepokea أو إمبوكلي ونبوخاري مسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت ما غرت على أحد من نساء النبي سيكوبا تويفو جو يمنم كيوتم يقول موكزاكم تم صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة كما كو نويفو جو يا خديجة وما رأيتها نا كو هكيكا ميمسكمونا ولكن لكني كان يكثر ذكرها alikuwa anamtaja kwa wingi, anamtaja sana. Warubama, na pingine katika baadhi ya nyakati, dhabaha shah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamchinja mbuzi, thumma yuqatti'uha a'ba'an, kisha anamkata vipande vipande, thumma yab'athuha fi sada'iq Khadija, kisha anamgawa au anavigawa vile vipande kwa rafiki zake Khadija, wafa'an, kumkumbuka kumkumbuka Khadija baada ya kuondoka kwake, anamfanya wema na anamkumbuka na anakumbuka na ukumbuka wema wake, radhiyallahu anha wa sallallahu wasallam ala rasulillah. Fayaqul, anasema innaha kanat, hakika yeye alikuwa wa kanat, alikuwa kadha, alikuwa akinisaidia, alikuwa akinifanya kadha, akifanya khairi mbali, anataja wema wake, anataja khairi zake, sifa zake. Wa kana li minha waladun, na Allah subhanahu wa ta'ala ameniruzuku kutokana na ummul mu'minin Khadija watoto sita waliopatikana kwa njia ya Khadija, na hii pia ni riziki
kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na fadhili za Allah juu ya Khadija, radhi zake juu yake, radhi za Allah ziwe juu yake. Amiza Zainab, amiza Ummu Kulthum, amiza Fatima, amiza Abdullah, amiza Ibrahim, amiza Al-Qasim, na amiza nani wa mwisho? Ruqayya, ahsant. Zainab, Ummu Kulthum, Fatima, Ruqayya, Abdullah, Al-Qasim, hawa watoto wote ni watoto wa Khadija. Sasa nafikiri katika baadhi yaliyokuja katika Khadija, mimi naishia hapa katika kutaja baadhi ya zilizothibiti. Haipendezi wala haitakiwi, unatoka unataharaji, unamaliza masomo yako katika maahad au madrasa ya Ummu Khadija na hali ya kuwa hujapata. Mimi sisemi kwamba hawataji, bila shaka mimi sifahamu, lakini ni kwa asilimia kubwa lazima nyinyi mtakuwa mnasomea, mnatajwa, mnasomeshwa habari zake, lakini kwa njia ya kumbushana inawezekana kuna baadhi ya vitu vimetajwa, baadhi havijatajwa, na au vyote vimetajwa lakini tunavitaja kwa njia ya kumbushana. Sasa ndugu zangu au dada zangu fillah, kwa ajili ya Allah, nataka kutaja baadhi ya sifa ambazo zinatakiwa kwa waumini wanawake walmu'minat wawe nazo. Kidogo tu, dakika moja mbili, alafu nitaendelea.